tuliachana na hawa watu saa nne wakaenda kulala. Hawakuacha moto hapa kwao. Walipika huku kwangu. Walikuja tu bila moto. Alafu kijana tukagana na yeye. Ukija kukamua hapa sababu mimi sina kibiriti uniletee kibiriti ya kuwasha moto. Na tukalala. Tuliporara mimi kuamuka kama saa tisa na nusu hivi. Saa kumi. Ninaona mwangaza mkubwa sana upande huu. Mimi nikafikiria ni gari zinamulika. Nikatoka nje. Kutoka nje ninaona moto mkubwa sana iko hapa. Nikakuja tu nikakaribia. Nikaona nyumba inachomeka. Nikawaita. Hawakuitika. Pengine walikuwa wamewezwa na moto. Hawakuitika. Walipokosa kuitika, nilijaribu mimi mwenyewe kupiga nduru. Ambao haikufika hata wapi. Nikapiga nduru mara tatu, kuna wanawake walikuja wakanisaidia nduru. Hata walipopiga nduru, watu wengi sana hawakusikia. Walikuja kusikia tu na masimu. Lakini wakisikia na masimu ni asubuhi na mili imekwisha. Ilikuwa ambao hapa chini mnaona valivyo. Hapa mbao huku mabaki. Wale walikuwa ndani, kuna Kariuki baba yao. Kuna yule tunaita Mama Jude mama yao. Kuna msichana mkubwa anaitwa Jude. Kuna mzazi mwingine amemfuata anaitwa Miriam. Kuna kamtoto kanaitwa James Njeru. Tena kuna majukuu wawili. Kamjukuu kamoja kanaitwa Tumaini. Na kadogo kanaitwa Mbaraka. Hapa tu, watu saba.